kukaribia? Ah, basi sawa dada yangu. Haya, poa, sisi tunawasubiria tuko nyumbani hapa. Nyanya. Sasa wanakuja hapo hapo juu. Sasa anakuja hapo hapo kusituangusha. Siwaangushi. Nitakaa hapa basi to. Kwanza kia huko. Eh? Wanatokea huko? Sawa. Ukae vizuri sasa. Ndio. So njoo ndio mbona nielekeze nikae. Karibuni jamani. Ah, asante. Karibuni, karibuni sana. Asante bwana. Ya siku. Ndio siku ya kufika. Come on. Ah, baba yako. Karibuni. Ah, asante. Sapa, bunda nyumbani. Wema kabisa. Nasibu. Wema. Mbona umeadimika kabisa? Ndio vipi? Ha? Naisha tena kufuja mzangu. Ah, shemeji naye anasemaje? Ah, jambo. Mbona muda mrefu sijaonana naye? Yaani toka tulipokutana Dodoma kule tunachimba nani madini kule mpaka leo hii. Hiyo upo maisha tu ametupiga mzangu. Maisha amekupiga wapi? Hata kupiga simu. Nisamee. Ah, tuzingua tu huyo. Jamaa. Vipi na nyumba yenu na magomeni imeisha? Nyumba ile tulizumumiwa. Acha bwana. Jamaa, kuna mafia. Ndio hivyo. Ilikuwaje sasa? Wewe acha. Maana yake ni story ndefu. Pole. Tushapoa alhamdulillah na tushamwachia Mwenyezi Mungu tu. Hivi yule mzana kakata kunyume mwembe yupo? Yule anayependa kusalimiwa? Ehe, huyo huyo. Yule anayependa kusalimiwa anaika kitu cha familia. Ah, yule mzee. Sijakwambia bwana. Maana kuna kitu kimenika. Hapa muda wote kwa ndani kiongee. Ha? Yule mzee juzi kafanya ugoni. Ilikuwa bwana. Kaingia kwa mzee Juma pale. Mzee Juma huyo. Kafanywa na mkewe. Atoka anaambiwa nguo hana. Mungu. Vipi tena shemeji? Yeye acha. Mama, kwa nini niambia kama anaumwa bandama? Ha? Niambia mwanangu. Bandama? Yaani hapo alipata kucheka wewe. Masikini wewe. Ndio hivyo shemeji. Sasa hivi unakaa na mgonjwa kama huyu siku zote hivyo? Bila hata kutuambia. Ndio hivyo na familia tumechangishana changishana bado 10,000. Ni tatizo kubwa kama hilo mnashindwa kusema. Ndio hapo sasa. Sameane jamani. Wewe unakaa na mgonjwa kama huyu siku zote hivyo? Ndio hivyo. Takuja kukufia. Takuja kupata matatizo shemeji yangu. Sasa hii shika ya 20,000 maana 10,000 haiwezi kutosha. Na nauli hiyo utafanya hii. Shika shemeji. Asante. Eh. Vitu vingine nasema mapema. Asante sana maana hapo alipo alikuwa Aishi ato kwa amani, aishi kwa raha unaambiwa. Yaani unaona umu. Mote umu. Hamna mawasiliano umu. Mote umu. Haa?